Are you ready? Get it on! Mwigizaji na star wa Bongo Movie Ray Kigosi ameshauri waigizaji wenzake kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuwaomba pindi wanapokuwa katika mahusiano ya kimapenzi basi wawe wazi na kuyaweka mbele ya watu na kuache uongo, kwani sisi sote ni binadamu. Ray Kigosi ameandika ujumbe huu katika ukurasa wake wa Instagram na nukuu: wasanii wenzangu, tujifunze kusema ukweli tunapokuwa kwenye mahusiano, maana hata sisi ni binadamu, atuzuiwe kuwa na wenza tuwapendao. Kusema uongo ni dhambi na mficha maradhi kifo muumbua, kwani hakuna uongo unaweza kudumu milele. Ni ushauri tu unaweza kuchukua au kuniachia ushauri wangu nipuyange nao. Hivyo ndamweza kusema Ray katika ukurasa wake wa Instagram. Mwache hii movie tuweze kuendelea nalo hivi tunaiangalia, kwa sababu maneno haya yameweza kutoka katika fikra za Ray Kigosi baada ya Nandi kuweza kuvujisha au video ya Nandi kuweza kuvuja mtandaoni akiwa na Bill Nenga, Bill Nass, msanii wa Hip Hop hapa TZ. Kwa hiyo ni kitu ambacho bado kinaendelea, tutaendelea tu kusikiliza maneno ya kila mtu. Pia Ambalulu ameweza kutoa neno na Dogo Janja pia jana aliweza kutoa neno. Kwa hiyo bado wanaendelea kutiririka, tiririka. So tuendelee tu kuzisoma hizo hapo za watu wanazozisoma, wanazoziongelea na vitu mbalimbali. Sisi tutazidi tu kujuza. Cha kufanya tu ni kusubscribe Bash TV, lakini pia usikose kutufuatilia katika mitandao ya kijamii. Ndani ya Facebook tunapatikana kama Dibash Media. Ukisearch tu utaweza kuipata na utapata update zote na habari mbalimbali za wasanii, lakini pia kitaifa, kimataifa, zote utaweza kuzipata hapo. Na nyingine pia Instagram, Twitter, kote tunapatikana kama Dibash Media. Tusearch pale ili uweze kuwa nasi sanjari kabisa. Dibash TV and Bash Media, together we make it.